Hit Guest. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sana bwana sosio kwa nisu jambo sana. Kwa sisi leo kwa nikasani tumeshafika kumbiru wa pre-music. Hapa ndo kusinoviona mandazi ya kwa nelekea behind the camera Jamtare. My name Kube Drama. Asante na shukrani kumisha subscribe kupisa YouTube channel yetu inalikuwa ni JC Production. Kumsi Jiti Stilpa Kira miyami wati minimeniza. Nadhani umeona kisi yangu ni Platinum.